ili uwe wa kwanza kutazama video. Karibu tena katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuzuia MB zako zisiishi haraka katika simu yako. Na jinsi ya kuzuia MB zako zisiishi haraka katika simu yako, utadownload hapo moja ambayo inapatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, utasearch hapo inaitwa data saver. Utasearch hapo, kishamaliza kuandika, ambayo ndio hii hapa, ambayo muonekano wake ndio huu kama unavyoona hapa. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza open kisha nikuoneshe jinsi ya kuitumia. Nitabonyeza open hapa. Kisha bonyeza open hapo itafunguka hivi, nitabonyeza get start, nitabonyeza hapa. Kisha nitabonyeza hapa. Paka hapa, hapa nitabonyeza open. Kisha bonyeza open hapo. Itafunguka hivi, hapa nitaweka on. Itapafungua hapa. Nikisha pafungua hapa, nitabonyeza hapa palipoandikwa yes. Nitabonyeza hapa. Ukisha bonyeza hapo, kisha utakuja hapa palipoandikwa manage data, utabonyeza hapa. Ukisha bonyeza hapa, hapo utapaweka on. Ukisha paweka on hapo, utakuja utachagua application ambazo unataka zisiwe zinatumia data. Utachagua hapa. Ukishaipata hapa, kama unavyoona hapa, hizi zote zimefungiwa zisitumie data. Kama unavyoona hapo, unazifunga hivi, inaonyesha alama ya nyeusi hapo, zimefungwa zisitumie data. Mpaka hapo utakushamaliza kuseti simu yako simalize MB haraka, utaona kialama hiki kama unavyokiona hapa. Hiki ndio kinazuia MB zako zisiishi haraka. Pia kwa kutumia application hii inaweza kukusaidia endapo utataka utumie MB kadhaa alafu zingine zibaki. Utakuja utabonyeza hapa, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, utaweka unataka kutumia MB ngapi ili zingine zibaki. Mfano unaweza hapa ni kuanzia 5, unaweza kaweka 6, nitumie MB 6 alafu zingine zibaki. Utabonyeza hapa chini. Ukishabonyeza hapo, paka hapo tena, huku tena utakuja utaona data. Utakuja utaona hapa data yako imelimitiwa, utatumia MB 6. MB 6 zikiisha itaweza kujifunga. Paka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.